Yeah, bwana, karibu sana kwenye familia ya ushindi. Nazungumzia familia ya Ben TV Media and I hope siku ya leo uko vizuri sana. Mi pia niko vizuri na niko fresh kabisa. Lengo kubwa tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kupeana zile updates zote ambazo zipo, ambazo zilizotokea na ambazo zitakazo kuja kutokea. By the way, naitwa Ben Talented _ TZ. Lakini kama ndo kwa mara kwanza kabisa unajiunga na timu ya ushindi ya Ben TV Media, nikombe tu hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Basi hilo neno hapo chini libonyeze, litakurahisishia kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu pindi tu ambazo tunakuwa tunazitoa. So unajua tena katika mahabari mbalimbali, zile information zote za kiburudani, hapa ndo chimbo ambalo utalipata taarifa zote. Pengine kote nimeayusha tu, au sio? So bwana, achana nayo yote. Leo nataka nikusogezee hivi, unafahamu ile korabo ya David pamoja na Harmonize? Yeah, I hope ushawahi kupata taarifa ambazo Harmonize alienda kufanya korabo na David. Sasa habari njema kwa mashabiki wote wa wasanii Tanzania, especially kwa wale wote ambao wanamsupport Harmonize, lakini pia kwa wale wote ambao ni team gang kwamba msanii wao Harmonize very soon anaweza kaachia ngoma yao, na maanisha kati ya yeye Harmonize pamoja na David. Tunafahamu kwamba hawa wawili washaweza kufanya ngoma, na ilisemekana kwamba ile albamu yake ya kwanza ya Harmonize ambayo alituambia mwaka jana mwezi wa 11 kwamba ataitoa, humo ndani ndio ilisemekana kwamba Davido atahusika, mzee wangu. Lakini mpaka leo hii ilikaa kime kipindi kirefu sana Davido, hatukuweza kuiona ngoma yao. Lakini hivi very soon bwana, kupitia meneja wao Mjerumani, amethibitisha hivyo kwamba tutegemee siku yoyote jambo lolote lile kutokea wawili hao wasanii Davido pamoja na Harmonize, goma lao very soon kuweza kudrop anytime. Sasa nataka nikupe taarifa tu kuhusiana na Davido. Even farm kwa Diamond Platnumz, akati mziki wake number 1 remix ndio goma ambayo iliweza kumtambulisha kimataifa. So alikodi Davido pia, alihusika mundani kuweza kuifanya ile ngoma kuweza kutambulika kimataifa pia. Alright, sasa utafahamu kwamba number 1 ilikuwa original yake, lakini iliweza kufanya vizuri, lakini haikuweza kufanya vizuri zaidi kama number 1 remix ya mapo umundani alikuwa mtu mzima kutokea pande zile za Nigeria, na mzungumzia Davido. Yeah, sasa unaambiwa Harmonize sasa hivi anatembelea zile nyayo ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazitembelea. So anafanya ngoma na Davido, tayari shaweza kufanyika, na tutegemee muda wote, wakati wote ule goma kuweza kuliachilia. So wawili hawa tayari washaonekana pande za Nigeria, na tutegemee vitu vizuri, of course. Yeah, so kwa sababu anaendelea kuipeperusha vizuri bendera yetu Tanzania, so why not kuweza kumsupport kijana wa Tanzania kuendelea kufanya vizuri. So tutegemee kwa Harmonize kuweza kufika zile level ambazo yeye siku moja anatamani sana kuweza kufika, kwa sababu akishaweza kukulabu na akishaweza kufanya kolabo na Davido, tayari ashaweza kufanya kolabo na Burna Boy, na unapomzungumzia Burna Boy ni miongoni mwa ma giant Africa ambao wanaipeperusha vizuri sana bendera ya Kiafrika, na maanisha huko pande za Nigeria bwana. Burna Boy bwana, yopana paka ngoma inafika kwa Billboard, so masiara yani. So Harmonize tayari ashaweza kufanya ngoma na Davido, lakini pia ashaweza kufanya ngoma na Burna Boy. So Wizkid pia ilisemekana kwamba anaweza kufanya naye ngoma, ilisemekana hivyo, lakini tunafahamu kwamba Diamond Platnumz tayari ashaweza kufanya ngoma na Wizkid. Sasa hivi kimtaja Wizkid ni miongoni mwa majiant pia ambao wanatoka Afrika, wanasumbua mpaka wazungu. So ni hayo tu siku ya leo kupitia Infotainment Ben TV Online. Kasema sio kesi sana, bidi tu niweze kusogezea uweze kupata taarifa kuhusiana na msanii Harmonize kutokea 255 Tanzania, kwa mama Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kijana wake ameweza kufanya ngoma na Davido kutokea pande zile za Nigeria. So tutegemee muda wote, wakati wowote ule, kuweza kuenjoy na kupata mziki mzuri wenye ladha tofauti kutokea Tanzania, lakini pia kutokea ladha kule pande za Nigeria. Tunafahamu baya wa Harmonize say katika ngoma hizi za mapiano. So anything can happen, and let's kustiki hapa Ben TV Media. Mimi naitwa Ben Talent _ I'm signing out.